Sasa hizi nyonyoni za nini? Nimemea matiti. Uanze kunyonya matiti, matiti. Wewe mjinga. Wanawake wote si malaya kama wewe. But that doesn't give you the right to be rude, please. Watu wote si walafi kama wewe na bwana yako, ngobe wewe. Wewe kwenda. Unakaa na suruali, unakaa na mbaika, unakaa na kamisi. Mbona kisiki, anashindwa atapitia wapi? That is a miracle. Oh, mom! I can't accept that. Watu wanyo? Wanyonye, wanaume, wanya vizuri, mos. Ukifinya vile katoto ufinya. Huyo mama ashikwe na afungwe miaka nyingi. Itakuwaje! Sasa hizi nyonyoni za nini? Tinivange bra, kuvaa bra, hapana inanichokesha. Unakaa na suruali, unakaa na mbaika, unakaa na kamisi. Mbona kisiki, anashindwa atapitia wapi? Kumbafu nyinyi! Think twice bwana! Simutunie tu! Na mutumie tu hapa headache! Practicals must start from tonight. Sasa una advocate for watu kutembea uchi. The Bible says in the book of Genesis 2, and both were naked, and they were not ashamed. Hiyo Biblia tupa. You must be naked to your husband. Hii nyumba imeharibika kabisa. Hata kanisa ndani kumeharibika. Uwezi kuja kuharibia watu mood kanisani. Unaweka wanawake wengine umalaya. Wao wenyewe hawakutangatanga kama wewe. Ulitangatanga na kila kabila. Mi mwenyewe kama sijawafundisha hiyo. Tamna nikwasirisha bure. Komanda, kwani unajua pastor? Anasemaga toa kwa choo, toa kwa jiko. Kama kuna kitu ya maana katika doa, wacheni niwaambie, ni tuatua. Garine tuatua. Kicha ni tuatua. Everywhere. Wewe mjinga. Wanawake wote si malaya kama wewe. Unatoa kwa choo kwa nini? Ati toa kwa choo, toa kwa jiko. Watu wote si walafi kama wewe na bwana yako, ngobe wewe. Wewe kwenda toa zako hiyo. Mjinga wewe. Lakini imagine mimi nakubaliana na yeye. Jesus Christ. Lakini simuungi mkono because of the fact that she's a pastor. Mvuta bangi. Usifikiri watu wote walifuta bangi kama wewe. Gomeno. Komanda, si vile unafikiria. Atuoli pia shainiambia kitu kama hiyo. Na ndio maana kuna bibi mdogo. That shows you should be proud of me. You should be proud of me. You should be proud of me. Yeah, you should be proud of me. In defense of a lowly worker, you should be proud of me. Ama komanda, wewe unaingianga na Holy Spirit kwa bedroom yako? Bedroom yangu haigiagi. Hawezi ingia, tunawachinyaga na Mungu hapo mlango. Thank you Lord, I'm going to enjoy myself. Thank you Lord, I'll do you tomorrow, I'll come. Kwa hivyo, usiende kufikiria ati kwa bedroom Holy Spirit yuko huko. Babu yako alikuwa maraya. Aliwaona wake watatu wanne. Wee, kula njugu. Akazaa baba yako maraya. Na yeye akawa na wamama watatu na wake wengi. Maraya. Wakakuzaa wewe. Si unaona na wewe ulivyopanga wanawake. Unao wangapi? Wewe una mke. Pastor, ni pastor manenani wewe. Unaedaga wapi? Hivi ngoja nikuulize swali la ufahamu. Shut up, si unijibu. Unafanyaga nini? Ama wewe si mwanaume? Hiyo nguvu uko nayo ya kukaa mwakabili. Pastor, gomeno. Wewe ni malaya, unadanganya watu. Hakuna mwanaume ameubwa kama wewe. Hakuna. Hata Musa hako na mke wake. Komanda, kuna swali. Ebu acha ulize. Bro, uliza. Si unaona na wewe ulivyopanga wanawake. Unao wangapi? Mimi niko na mke wangu. Ule alikufa nikapewa mwingine. Komanda, bado hujajibu swali. Uko na wanawake wangapi? Unajua nafika mahali na stama. Nani? Hiyo swali huwezi lenga. Uko na bibi wangapi? Wengine wako Kirinyaga, wengine wako Mombasa, wengine hapa Nakuru.
Kisumu sina namba mzuri sana. Sikuwa nimepata Kisumu. Kwani komando uogopi bibi yako asikie uko na mpango mwingine wa kando? Sika hayuko hapa asikie. So in total uko na wangapi? Ngoja ni hesabu. Hawa waine. Ehe, waine. Ngoja tu. Hawa waine. Hawa waine. Ai, hiyo acha. Aha. Na vile uko na bibi mrembo komanda bado unamcheza? Wanaume mnatakanga nini kwa hii maisha? Sijui ni kurogwa aina gani. Hey. Hizi vitu hata dunia ni ya kuhangaika. Uwe na gari moja unataka ingine. Ujenge nyumba moja unataka ingine. Usae mtoto mmoja unataka mwingine. Juu ya hiyo maneno mimi naona uko unaombewa na Wakenya wazee wao kuna mpango wa kando wa kufi. Mati ni huo mpango wa kando. Hakuna mpango gani utaua. Wewe ndio utaua ng'ombe wewe. Utanyanganywaji bwana yako na kimwanamke kukule ije. Wewe ndio una nguo zake, una viatu zake, ati uje hapa ndio nikupatie nini maji ukauwe mbango akando kufa wewe umeshindwa na nyumba yako. Tumuombie msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. If your husband is stupid, hata wewe ni stupid. Mko ma stupid wawili. Mind your own business. Agalia bwana yako ujue uone ni nini kinafanyaga huyu mume wangu. Eh, ahanyahanya. Eh, mwite hiyo majina, sweet baby. Mwekee kahawa jioni, akunywe kahawa. Ah, wewe nice shida hapo tu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hey. How else patikana kwa TV? What are you saying, bwana? What are you saying? Mwambie pasa nganga ni handsome. Wewe wacha mjinga wewe. Chief General Commander, bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Amen. Jesus Christ. Aha. Hey, na leo umeitika haraka. Ile video ya kanini yenye ilikuwa ina trend, uliona? Mimi sijaona hiyo. I got you. Wacha nikutumie. Hallelujah, hallelujah. Oh, hii nyimbo mpaka ugeuke uoneshe watu huko nyuma. Hiyo nguo yenyewe iko sawa. Hiyo skirt na eh. Na hii ni wimbo gani ana dance? Sijawahi sikia. Nyimbo za kutigiza mwili, za kutigiza nywele, za kutigiza matako, za kufanya hivi. God, kumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana. Simutumie tu. Na kutumie tu hapa headache. Wilisa unacheka nini? Huyu ndiye alikuwa girlfriend yangu pale mbeleni. Eh, hey, waacha story zako. Oh no. Simuliona Kenya mzima nikizunguka na yeye. Avila kuna suza ngumu. Piga kofi utaamini macho yako. Komanda, si juzi niliona mtu kaa wewe akienda hivyo chini kualisha kanini? Cheza chini ya maji. Ulikuwa umeenda huko kufanya nini? Siwezi kukuambia sababu sikuamini. Hata usiniambie, lakini huyu dem kulingana vile aliingiza ile mkono ni kama shawaiza. Hana mtoto. Kwa serious, kwani yako na miaka ngapi? 30 years. Ah, kumbe bado ni msichana mdogo. Ni kademu. What did you say? Ni kademu. Oh, Elisha. Na wewe unakuaga na miaka ngapi? Ana 30 years, mimi niko na 16. Komanda, hapo umeangukia. Nimepata mtoto chuma na mazee na kuambia mbichi. Have you got hapa mzee? Mbichi. Hii maneno inatongozwa polepole. Si kesho kiende hivyo kwake utamsalimia. Siwezi hata kesho. That is a miracle. Oh boy. I can't accept that. Kwa nini? Kwani ukienda huko kwake unakaaga for how long? Unajua naweza kuwa naongea na wewe hapa na kumbe wewe ni 1 minute man. Nataka tu between 1 hour nimemaliza. Nimesikia vile nilikuwa nataka naondoka. What? Funka. Wachie mimi. Ani wachie. Kama unasikia kukula kula. Sawa. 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 Weshenzi. Hapo na hiyo kitambi ya uwezani. Kuku wewe. Utakuwa na kohoa unanyamba. What are you saying, bwana? God have mercy upon us.